Police brutality iko juu. Kwanza saa hii Joe streets hazituli. Streets ni moto. Weka youth unatembea tu mtaani umetoka mboka gizani, unabambwa. Unaingizwa kwa gari. Unaulizwa unafanya nini nje saa hii? Unaambiwa umetoka job. Nani anaweza show umetoka job wewe niambie saa 3 ndio umetoka kazini, umetembea mali umetembea hiyo barabara yote. Kuna mtu amekuuliza swali. Ufike mtaa karibu na mtaa ndio unabambwa. Alafu mtu analia alikushika ukivuta bangi anadai 5000. 5000 akuzungushe mpaka saa 6 usiku. Alafu ndio upate umeshikwa watu wengine, unauliza mtu ameshikiwa nini? Jaba, wengine pombe. In real sense mkifikishwa stenje story na geuka nyinyi wote ni mapedi, unaona? So si used wanatuona kama mapedi. Siwezi kataa miadarati inatumika. Hiyo ni kitu inatumika, unaona? But sasa kitu at least maskari ndio wanafanya kazi yao, sikatai. But our to protect kwa wezi. Hao wanatafuta tu venye wana extort ma vijana. Unaona? Saka una do weta baki tu umesonga mbele. Unaona? Hatuwezi tulia mtaa. Ukitulia mtaa kidogo umekaa bezi zaidi ya watu 4 mnavuta bangi. Mnashikwa mnasachiwa inakosekana. Mkifikishwa mbele bangi ziko. Zilitoka wapi amko wanazo? Like unapata karaa na kushika na kuingiza kwa gari. Anakuambia pigia mtu akutumie pesa, hauna hiyo do, utapigia nani? Maybe hauna wazazi. Itabaki tu umeenda mbele, ukifikishwa mbele hadi unatoa evidence iko ndio hizi tumemshika na roll 10. Wakikusearch pale kwa road ya huko wana kitu. Pori yote wamekusaksua, wamekutoanisha. Hadi ile do kidogo walikuwa nayo wanabeba. Bado wakuachiliwi. Kuextort tu vijana ndio karao wanadusa hii. Juu wenyewe mimi naweza sema hii venye maisha sasa imekuwa hard, imekuwa hard kwa kila mtu, sisi peke yetu, si wazazi, hata huko mapolisi, sio kwa mtu yoyote. Life sasa ni hard kwa kila mseki. Kila mtu anajaribu tu at least kufanya kitu siku isonge juu. Ukipata sombili ni kidogo itoshi. Mika kijana uko na keja yangu hapo, ikifika jioni kama saa hii sina mboka ijakuwa. Napiga mahesabu sapa itatoka. Kiroma itatoka, rent itatoka saini mwisho mwezi. Nafakuwa napigiwa tenche na landlord. Rent itatoka wapi na sina jobi mwezi mzima. Weka youth. Hii life ni hard huko nje. Mimi naweza ambia hadi wenye wanasoma wasome kwanza. Wachore hizi mambo zetu za drugs. Kila kitu ina kamingi na time yake. Na kika mna time yake ndio na kamingi poa. Kwanza education muhimu. Then deal na vitu zenye zinakuhusu, tengeneza future. Hizo vitu zingine, hizo tu ni pleasures, earthly pleasures. Tutaziacha, tulizipata, tutaziacha, sikatai.